Asante maze, nimerudi. Eh, hey, imekuwa muda tangu nifanye hii mambo ya siasa. Lakini this time, nikuwa naona tu siasa inaendelea. Lakini kuna kitu nikuwa nataka tu kuongezea. Kwa sababu ya hili vitu nimeona ikiendelea katika jamhuri sasa. Naona sasa tuko na, wanasema farasi wawili, sindio? Tuko na Azimio la Umoja, na tuko na Kenya Kwanza. Nakuwa naona leo Livondo, ama zio naito nani ujamaa, naongea kwamba Ruto alikuwa nataka kuwa Uhuru. Kwamba zio alikuwa ndege ilikuwa inatakana itoke Uganda, sijui endo wapi. Anyway, na hiyo ndo sababu ati Uhuru na Ruto walikosana. Lakini kitu moja inataka kujiuliza ni kwamba tangu lini sisi wa Kenya tumekuwa wajinga mpaka tunaweza kubali uongo kama hiyo? Kwani hii masomo yetu ya 844 hiyo ndiyo imefanya kabisa tunakuwa tuna short term memory kabisa? Kama ungekuwa kufuata siasa ya Kenya, ungekumbuka kwamba around January, ya around 21st January 2017 Moi alikutana na Mama Ngina, wakakuwa na closed door meeting. Kufuatia hiyo, the next year Raila akakutana na Moi na wakakuwa na closed door meeting. On top of that, Uhuru na mama yake wakaenda kukutana na Moi, wakakuwa na closed door meeting. Sasa wewe ukifikiria na akili yako yote na vile vitu imetranspire kwa hii nchi yetu, huwezi kuwa unafikiria hizo mikutano ilikuwa na intention yote kwa kiongea juu yake? Hebu fikiria. Tingiza tu kichwa yako hivi usikie kabisa uone. Sisi tuliona what happened. Sikule Moi alikuwa anataka kutoka kwa power. Akarudisha favor to the Kenyatta family. Saizi Uhuru anatoka. What if school alikuwa ameenda na kuongea na Mama Ngina? Mama Ngina aka, you know, Moi akauliza warudishe favor kwa mtoto wao. But they couldn't do that directly. They had to find a decoy. Na decoy ni kuleta nani, Raila. Hata wale Raila, kwa sababu Raila amezeeka, atasave one term. Alafu at that time waweke nani? Waweke Moi. Sasa Gideon Moi ndiye atakuwa president wenyu. Alafu after hapo inaenda tena kwa Kenyatta family. So musidanganye my friend na kupangwa. Nyinyi already mmeshapangiwa, hata hakuna kura mnapiga. Kura zenyu already zimeshaamuliwa. This time inaenda to the Kenyatta, to Raila's family. Alafu zitoka kwa Raila zinakuja kinaenda kwa Moi family. Toka kwa Moi inaenda kwa Kenyatta, and the cycle begins. That's why ile narrative ya dynasty versus hustler school iliruliwa out. Walizusha sana kwa sababu walikuwa wanajua kwamba hiyo ilikuwa ukweli. Na wapendi hiyo. Sasa wewe sasa zile unaanza kwenda kujaribu kurukaruka pale. Jua wewe, if you allow Raila to be elected as the president of Kenya, then next itakuwa ni Moi na itakuwa tu ni hiyo families peke yake. Anyway, hiyo ni maoni yangu peke yangu. Nilikuwa nasoma tu, you know, between the lines based on what is going on. Sitaki kuwa na short term memory. Asanteni. You have a good night. Thank you.